Bo hapa niko no ile no diwe Swahili mangwe na saidi abange banitwa shikungwe Swahili ebembe. Hapa niko ku rivière Kimbi. Rivière Kimbi, kijiji kinachoitwa TULONGE. Hii picha mnayoiona hapo ni picha ya chinois, yaani ile ni baton yenye bako banatumikisha kwa kutumika nayo oro mu village Kimbi, mu rivière Kimbi. Na hii mnayoona nayo shuka ile ni maji, na ile lundu kule ni michanga ambayo baisha safisha na mabuchafu yote ambayo baisha tosha. Sasa hiyo mnayoona ni maji ya mtoni wa Kimbi. Mimi niko upande wa Sud Kivu, yani mteritwari ya Fizi, lakini chombo hiki kiko upande wa Manyema, mteritwari ya Kabambari. Sasa hiki chombo ni chombo cha Bashinois ambacho wanakitumikisha kwa kuzola nacho dhahabu mu rivière Kimbi. Sasa ubovu wa bahati nimekamata picha hiki na hakitumiki. Hiyo mnayoona hapo kama vile sawa vile maeskalier, hizo haziko eskalier. Hizo njoo beshi ambazo ziko zinazunguka kurulo, na hizo zinaingia mu mai kabisa, na baadaye ya hizo beshi kuingia mu mai zinaleta sasa michanga. Na hapo mnapoona kama vile kuko kabashe pale, ni pale kinazungukia na kina mwanga, baadaye kinashupita tena chini kwa chini. Yaani hiyo ni mashine ambayo imeletwa na Bashinois kwa kuchimba oro katika village hii rivière ya Kimbi. Na kama wenyeji wanavyosema na wale watumishi wanaotumika nao wanashuhudia wazi kwamba kwa siku wako na uwezo wa kuja